karata. Koroga moya aboreko. Ana kwa jina lingine, kuna jina lingine aboreko. Karata ndio alishika, akachoma ndugu yake, akapeleka yeye. Ndio mtu ya kwanza anaenda Afrika. Afrika, serikali hamsini. Haitapeleka yeye. Ruto. Mtoto kidogo hivi. Sisi baraka. Nini ilitokea? Bunge ya Garissa mjini, Simba ya Garissa mjini, Hadan, Bare, Duale, Aliwika, New York. Ofisi ya New York mbele ya Fatou Binisuda. Kenya ni nchi uhuru. Na katika historia ya Somali, siku hiyo ndio Musomali aliongea Kiswahili ya kweli. Alisema nini mbele ya Fatou Binisuda? Mbele ya wakuu yote ya Faransa. Faransa. European Union, Brussels, moja kote walisajika. Alisema nini? Simba ya Garissa mjini, Adam Baredu wale. Kenya ni nchi uhuru, hamutabeba mnavyopenda. Sayo, sikizeni historia ya Kenya. Sayo, Mike Buffy Sonko, na bunge 40, nyuma ya Simba ya Garissa mjini, Adam Baredu wale. Mike Buffy Sonko na bunge 40 ya Kenya waliwika mbele ya Fatou Binisuda umoja mataifa New York ikisikizwa na European Union, France, Canada, Japan, Korea yote mbili. Kuna nchi ya Argentina asawina. Russia, nchi kubwa ya dunia, ilipouza bure, nchi ya nguvu sana. China, Wakenya na wika sasa. Bunge mstemba ya Garissa mjini, Adam, pare, munatuna tukawa bure. Ni YouTube. Ini marangabi waliokoa nchi, Mahmoud Mohamed. Wana kisimu yangu waliokoa nini? Wasomi wasomo yao haina historia. Mini content creator. Wasomi kabisa. Ine kwa YouTube. Wasomo yao nukunya kuangusha inchi. Tuliuliza adimio. Jameni baba akishinda atufanyie nini? Asifanye chochote. Waingie ikulu. Kwa nini alifanya historia mzuri? Ni kweli. Lakini kama nimefanya mzuri zamani, leo nikiua nyinyi mtakubaliana na mimi. Hakuna kitu. Hata hii kukaa, hata hii kufunga duka bure. Vita iko wapi? Halafu vita akitoka ni akanipima. Kila siku mtafunga misikiti mwaka mzima. Raila Rongo. Sasa hii mmeshiba. Baki imejaa pesa. Pesa mwanetea kukono mfuko, ndio mwesuko. Hakuna shida iko wapi. Lakini nani atapata, mtu hapati shida. Jukumoja nimepata ajabu, matika roho yangu. Hakuna mwenyezi Mungu wa